Lazima tukutane tuzungumze juu ya matatizo ambayo natukabili tangu nchi ipate uhuru. Kwa hakika, wakati uhuru tulipata, tulianzwa na shida ya shifta, na leo pia tuna shida ya Al-Shabaab. Inaonekana ya kwamba kwa hii muda yote ni wakati chache tu tumepata nafuu ya amani kuweza kujifanyia mambo yetu kwa vile inavyopaswa. Mnajua ya kwamba wa Somali wana msemo ya kwamba kulikuwa na vijana wawili bubu. Baba yao alikufa, akawaachia wao ng'ombe mingi, wengine wengine watasema ngamia mingi, na wandugu za baba zao wakasema ya kwamba hawa ni wajinga, wache kuja chukue ng'ombe zao kwenda naye. Mama akapata hiyo fanuno, akaita hawa watoto wawili wajinga bubu, akasema leo nendeni mukae mbele ya boma ya ng'ombe, na kila mmoja chukua miti wae chora chora tu mchanga, kwa sababu hawa hana akili ya kuzungumza. Wale walitaka kuchukua ng'ombe, walipokuja wakaona hawa wanakaa mbele ya boma wanachora chora mchanga, wanasema hawa watu wanashauriana, tukichukua hii ng'ombe watamaliza sisi, na wakarudi. Sisi leo tuko hapa kama ndugu, na ile shida ambayo inatufanya tukutane ni shida ya ukosefu ya amani. Na mnajua ya kwamba hata mzee Moi mara mingi akizungumza, alikuwa anasema akizungumza juu ya siasa, hata ukilalia kitanda ya dhahabu, kama hakuna amani huwezi kulala. Hata ukilala juu ya kitanda ya dhahabu, kama hakuna amani huwezi kulala. Amani ni kitu tamu, amani ni kitu ya maana sana, amani ni kitu ya kuleta maendeleo, amani ni kitu ya kuunganisha watu pamoja. Kwa hivyo hakuna haja ya sisi kulaumu huyu, kulaumu yule. Tujirudie sisi wenyewe na tujiulize, hii shida tutatoka vipi? Najua kuna wengine labda wanaamini ya kwamba sisi tuna support Al-Shabaab. Hasha, sisi hatu support Al-Shabaab. Hata kufikiria, kwa sababu tunajua hawa ni wapotevu. Watoto wetu kweli wako wengine, watoto wetu wako ndani, lakini wengi hao watu ni wananchi ya kutoka Somalia na sehemu nyingine ya Kenya, hata ya East Africa.